Yahola shoporo pale rotengeza kahunda nyala milili tasimanya hukubeni kaleka mazawadi ana incha kwale ila asena akwale anaeleza namba yuzawadi uyirikire ndo chane samba rohenzani muze ngi ana inchi mamanyi munda kombolwani ani kwale na mfundiye kombozi nanda uka uyirwe bavoka mazamani Kalana mamlaka kuhusu ikateba. Nina furaha kujumuika na nyinyi leo, ingawa pengine itakuwa muda mfupi, kuja hapa kuwapongeza watoto wetu ambao leo wanafuzu, na sana sana pia kupongeza wale ambao wamefanya mtihani kwa darasa la nane na kwa utulivu, na walimu wote asanteni sana kwa kuweza kuwachunga watoto wetu mpaka wamefanya mtihani kwa darasa la nane.